sisi watatu ile tulikuwa huko Lilode, hata hii Jubilee tunataka kulilo. Mama mnaonaje? Na reloading yetu ni moja tu. Tunasema we must stop the noise. Kelele wa Kenya wametoka. Wametosheka kabisa. Ile kitu wa Kenya wanataka, ile elders wa Budalangi wamesema. Wanataka amani. Wanataka leadership yenye iko reliable. Yenye wanaweza kujua tunaenda mpaka huko mbele. Hawa sio kuenda katikati ujui kama tunaenda hapa ama tunaenda kule. Ababu ametutuma kabisa mimi na Rachel. Sisi kama wamama tunaelewa vizuri utungu wa mtoto. Ni hivyo ama sio hivyo? Sisi hatutaki kelele.